as my fellow servant, civil servant, you know this. Shida ile tuko nayo pande hii ya Kitale, and that's why in Trans-Nzoia we have these very alarming numbers. Ni mambo ya hii kitu inaitwa disco matanga. Si watoto wanaenda huko sijui kufanya nini. I'm told that the policy here is when someone has died, we must replace the deceased. to replace the deceased. Na watoto wetu, kuchesa na watoto wetu. So, tumekubaliana na county security team hapa. That thing is banned. Where is the county police commander? Where is that? There will be no discomatanga in Trans-Nzoia from now forever. Tumekubaliana. Bahari inafanyika, unafika hapo, you know what we do. Kwa watu wa security. Najukua hiyo kinanda, unakamata watu wote, tunawapeleke kotini. Hakuna mambo kama hayo, hakuna kitu inaitwa diskomatanga tena Trans-Nzoia. Tumekubaliana? Yeah, hii kitu, let me tell you the truth. Unajua, mnafikiri tunafanya hii kitu kama ni mzaa. Kilifi County was having this problem. Unfortunately, the county police commander who's here is the one I was dealing with in Kilifi, with Mutindeka, who's now the regional commissioner in Nyanza. When we started dealing with teenage pregnancies in Kilifi, the numbers were very high. Na tukagundua hiyo ni ushenzi hiyo ya inaitwa disco matanga. And we said we are going to stamp this thing out. Tukaanza, tukakorogana kidogo, tukasukumana. Wakati wengine watu wa siasa wanasema we are being tough, lakini hiyo ndio kazi tunalipiwa mshahara kufanya. We are paid to protect our people. Sisi hatulipi kuambia watu stories na kufurahisha mtu. We are not entertainers. Kazi yetu ni hiyo ya kulinda wananchi. Sasa, that gentleman, fortunately, he is now the county commander in Trans-Nzoia. Na nimemwambia mtindo ni ule ule tuliweka huko Kilifi. Vile tulifanya pande ile, ndivyo tutafanya hapa. Hakuna hiyo kitu siku ingine tena. Inaitwa disco matanga, hakuna. Mtu akipatikana, yule mtu ambaye anakodisha hata kinanda, tunachukua hiyo yote, tunafunga hao na tunakamata hao watu wako na hiyo kitu. Sababu hiyo maneno, our children are in school, exams are starting on 22nd. Unafanya disco matanga kufanya nini? Hakuna hiyo kitu, tumekubaliana. County Commissioner tumeelewana. Yule chief amba assistant chief amba atakubali hiyo kitu ifanyike kwa village yake, tunatoa uniform yetu, tunatafuta mtu mwingine kuwa chief. We have to be serious. God has blessed us and given us children so that we raise them and take care of them they grow. Mungu akutupea watoto tuanze hii muzaa ya kucheza hapa hivi tunapeleka huko kuliplace juu nani amekufa. Kuliplace ni mambo ya Mungu na itafanywa na adults sio watoto wetu.